Ahlan wa marhaban mpenzi mtazamaji, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Natumai mzima buheri wa afya. Jina langu ni Haifa Muhammad na karibu katika kipindi kipendacho Upeo wa Asubuhi ndani ya kitengo Gumzo la Vijana. Mpenzi mtazamaji, leo tena ni furaha na bashasha kuwa naye kijana mwenzetu ambaye anatupea mawili matatu kuhusiana na swala zima la pesa. Kama mnavyojua mpenzi mtazamaji, pesa ni kitu muhimu katika jamii. Hakuna ambaye hapendi pesa, lakini si wengi ambao wanajua kuwekeza na pesa hizo. Na katika mada yetu ya leo mpenzi mtazamaji, tukiwa naye mgeni wetu Isaiah Maresi, ataweza kutuelezea zaidi kuhusiana na debt management, kuhusiana na deni. Hapa leo tunaangalia swala zima la deni. Najua wengi mpenzi mtazamaji hapo ulipo unanitazama, najua na madeni mengi, na tukielekea kwake tutaweza kufahamu zaidi. Karibu sana Isaiah, habari ya leo? Nashukuru. Karibu tena. Nashukuru kwa usituchoke. Kwa sababu najua ili mpenzi mtazamaji aweze kufahamu mawili matatu, wewe ukimuelezea kuhusiana na pesa tutajua kesho mimi nilimsikiza bwana mzima pale Isaiah Maresi akisema kuhusiana na swala zima la pesa, kuwekeza pesa, na leo pia deni inakaa vibaya vipi ama ni vipi, tutaweza kufahamu zaidi. Na tukiangalia mada yetu ya leo ni kuhusiana na debt management. Ni nini hii hasa kuhusiana na debt management? Madeni. Deni. Watu wanapenda madeni sana. Tuko nayo. Watu wanapenda madeni sana. Na huwa anasema out of 10 watu wenye wamekuja pamoja 9 wako na deni. Maana wanakuambia kukopa ni raha, lakini kuregesha ni matanga. So deni hata Kenya tunasema tuko na deni. Na zinazidi kuongezeka. Yaani si ati tuko na deni lile ambalo aliacha rais mstaafu Uhuru Kenyatta. Kuna hili lingine ambalo rais wetu wa sasa hivi pia naye amepata kutoka nje. Tutafanya nini? Na lazima tuchukue deni, lazima tukule deni. So kila mtu ako na deni, na inaweza kuwa ni deni ya pesa kidogo ama pesa mingi. Ndiyo. Yote ni deni. So deni ni ile pesa unachukua kwa mtu ama unaomba mtu ama unaomba mahali. Ndiyo. Lakini hiyo pesa itarejeshwa na pesa zingine juu. Interest lazima itakuwa juu. Ndiyo. So deni ile pesa wakati unaichukua aufikiriangi kuna pesa iko juu. Na deni si pesa yako. Lakini watu wengi wakichukua deni wanachukulia kama ni pesa yao. Ndiyo. So deni, na ambao ukichukua deni si pesa yako. Ndiyo. So lazima ujue nachukua hii pesa nitailipa vipi. So hiyo ndio najua wengi hawapigangi hesabu. Na kwa hii Kenya sasa tangu rais wetu apeane hustler fund. Kila mtu ako na hustler fund. Na baada ya miaka 2 zilizopita hajailipa. Lakini iko pale. Kwanza ukiwasikia wenyewe wanavyosema, hii pesa ya hustler fund ni yangu. Si mwisho wa siku mimi wani kuna ile mentality ambayo wameweka. So unajua tena mchezo wa siasa unavyoenda. Mtu anakuambia bwana mimi hii pesa silipi, nimechukua silipi. Sasa mtu akona mentality hii kama inadaiwa bwana nafanyaje? Unajua kwanza shida inatokea pale kwa tax. Unapata mtu kila mwezi anakata tax ya 5,000, 2,000 kwenda juu. Unakuja naongeza housing allowance. Mtu anakata 500, anakata 500, 1,000, 1,500 kwenda juu. Na unajua kwa wale wenye wameajiriwa wanafanya kazi. Venye unaongezewa mshahara na venye tax inaongezeka bado. So inakuwa ukisikia mtu anasema hii ni pesa yangu, kuna kuanga na ile uchungu yenye nakata kwa tax. Sasa anaona hii pesa sirejeshi. So watu wanakuanga na hiyo na hayo mawazo. Especially ukiangalia sasa hivi Kenya vile inavyoenda, na watu wengi sasa hivi taxes zimezidi. Utakuta kila mahali tax sasa hivi inaweka. Which inamregesha pia yule mwananchi nyuma. Ukiangalia ni mtu labda ni mchochole, hana kazi ya maana. Si kwamba unajua mtu ambaye anapokea 400,000 ama anapokea milioni ni tofauti na mtu ambaye anapokea shilingi 10,000 ama 20,000. Ni watu wawili ambao wanatofautiana.
Ndio maana nilimshukuru sana rais wetu mstaafu mwenye mwenye alimwachia mwenye yuko sahi. So kwa sababu kama ulikuwa unapata tuseme salary ya 10 20 hakukuwa na tax. Lakini sasa tax iko kila mahali. So unaweza pata mtu ana earn 20,000 hizo vitu zikatwa anakuja anapata 12 11. Mwingine ana 100 kila kitu kaenda ukata anakuja anapata 70 80. So bado hiyo pesa itamsaidia. So unapata ako na ile uchungu ile pesa anakatwa. So hapa kwa debt management it's all about mambo na pesa. Na wakati mtu anachukua deni lazima kuwe careful. Kabla achukue deni kuna zile vitu anafaa kujua. Yes, nataka nichukue hii deni. What do you need to know before you take any loan? So number you need to know hii pesa unairudisha baada ya muda upi? Haya, number 2, hii pesa ukienda kuirejesha ama kuilipa inatakana ulipe na pesa kiasi gani juu? Na kama hautakosa kulipa penalty ni gani? Kwa sababu kuna sana nitaongelea makampuni kabla tuongelee watu binafsi. Unaweza enda kuchukua loan kwa kampuni. Ukishachukua hiyo pesa baada ya mwezi moja hiyo pesa imedouble. Ulifaa urejeshe na 500 juu kwa sababu umechelewa ina double. So unapata wakati unaiachilia kiongezeka inafika mahali unashindwa kulipa. Haya, ukirudi huku nje tuko na wale watu wanaitwa Shylocks. Unaenda kuchukua loan 1,000. Baada ya wiki moja inafaa urejeshe na 200. Baada ya wiki 2 hiyo inaongezeka 400. So kabla uchukue pesa lazima ujue hii pesa unairejesha baada ya muda upi na unaenda kuirejesha na pesa kiasi gani juu baada ya kila mwezi ama ni kila wiki. So lazima ukuwe very careful wakati unachukua deni. Na usipoangalia wakati unachukua deni utakuja kujipata kwa ile hali yenye umefungwa kila mahali. Ukienda huku umefungiwa, ukienda huku umefungiwa. Sasa hadi unashindwa pale penye utakimbilia. Na sasa unajipata hapo, sasa mimi pesa yote napata inaenda kwa madeni, inunue chakula kidogo, hakuna maendeleo unaweza fanya hata ya kuanzia ama hata saving. Hapo ndio mtu anasema mimi siwezi save, sina pesa ya kusave. Ni kitu kigumu sana. Kwanza ukiangalia hasa madeni yamezidi sasa hivi. Kuna hizi usai nadhani hata unakuta unapigiwa simu with hizi sasa loans apps hizi. Unajua sasa kuna hizi kama Fair Cash, Credit Moja, ziko siku hizi. Siku hizi ziko nyingi tala ziko. Na watu wengi wamekopa kwa hizi Sasa kuna system ambayo imetokea upande kama sasa ukikopa hizi za Fair Cash ama hizi ukichukua labda ni duration umesema ile pesa unataka kuilipa in a month. Kwa sababu umechukua kesi fulani. Alafu ni werevu, wanakuongezea mpaka high chances ya kunini nyingi. Lakini sasa vile ile mbio utapelekwa. Yani ndio ujue deni. When a deal is too good, think twice. Sasa ndio utakuta upande huu sasa wengine wanakuambia like unalipa in 4 installments. 4 installments meaning ni weekly. See, it's 7 times 4, 28 days ni weekly. Sema wewe umechukua pesa kiasi labda ni 10,000. Na wanakuambia in weekly sasa una divide hiyo 10,000 mara ngapi? Mara 4. Kumbuka interest iko juu kwa sababu if at all utachukua deni umechukua hiyo pesa ni 10,000 alafu tena wanakuongelea kama interest ya 4,000. So that's why hawa watu wenye sana hizi kampuni wenye wanapeana madeni wanakuanga very clever. Wanakuleteanga deal, wanakuambia hii pesa hatutakuharakisha, unakupatia tu wiki moja peke yake. Hiyo wiki moja Isaiah. Let's say ni siku ya 7. Siku ya 7 imefika. Hiyo siku ya 7 yenye imefika, hiyo siku ya 6 utakuta message karibu 1,000. Utasikia Haifa tumekupa pesa na Amani, mbona haulipi? Na the next day unafaa kulipa. So the previous day inakuwa it's like a hell of something. Yes, that's why hapo awali nilikuwa nimesema kabla uchukue loan angalia hii pesa
uko na uwezo wa kuilipa. Usichukue kama unaona huna uwezo wa kuilipa hiyo pesa, wachana nayo kabisa. Kama uko na uwezo, chukua ile loan yenye unaweza lipa. Na tuelewe pia tuko na two types of debts. Tuko na good debt na bad debt. So, bad debt ni wakati unaenda mahali unachukua pesa, alafu unaenda kujivinjari. Ndio. Ama unachukua hiyo pesa, haujajua venye utailipa, unaenda unanunua chakula kwa nyumba. Ama unaenda unalipa rent. Ndio. So, hiyo ni bad debt. Kwa sababu wakati unachukua deni mahali, chukua hiyo deni na uweke mahali kwa ile kitu, at least itakurudishia ile pesa. So a good debt, unachukua deni, unachukua loan, alafu unaweka ile kwa biashara. Hiyo ni good loan, good debt. So we have bad and good debt. So we must define the two. And most people wanachukua the bad debt. How can you take a loan and go for an entertainment? Yeah? So kwanza hiyo siku unalisha marafiki zako vizuri, wanashiba. Haya, ukitoka pale uko peke yako, hiyo pesa utailipaje? So lazima ufikirie, hii pesa nachukua nitailipaje, ili usijipate kwa ile shida ya kulipa madeni ukiwa peke yako. So hapa kwa bad debt kuna ile kitu usumbua youth sana, na maybe kila mtu. Unafika mahali ndio hiyo umekwama. Unaenda unachukua loan yako vizuri, unaenda unatumia kwa matumizi yako yenye ulikuwa umepanga. Ndio. Lakini kwa sababu hauku umejiwekea plan ama ile njia ya kulipa ile pesa, unachukua ile pesa unaitumia vibaya. Unafaa uilipe. Itabidi ukimbie sasa uanze kutafuta njia ya kulipa ile loan nyingine. So unaenda unakopa mali pengine unalipa. Pale ulikuwa umemwambia utamlipa siku fulani. Inafika ile siku ya kulipa ile pesa hujapata. Itabidi ukimbie kwa mtu mwingine ama rafiki yako ama jirani yako, mwambie niko na emergency mahali, nikupatia 5,000 nilipe. Haya, inafika hiyo wakati hujapata. Unaona? So unapata umezingirwa na madeni kila mahali. So that's why I usually say avoid taking debt to pay another debt. Avoid taking a loan to pay loan. Hiyo ni kwa mfano ni wacha tu assume ulikuwa unahitaji mchanga sana. Na hiyo mchanga ukashindwa mali penye utaitoa. Ukaenda ukapata mali pazuri penye pako flat, ukachimba, ukachukua ile mchanga ukautumia penye ulifaa utumie. Ile shimo imebaki pale, it is very dangerous. Inaweza cause accident. So inafaa uizibe. Mchanga ya kuiziba utaitoa wapi? Maana ushaliba, uwesema utaenda tena kulima tena utaenda kuchukua ile mchanga tena umeshatumia uizibe. Hiyo mchanga utaziba hiyo shimo utatoa wapi? Itabidi utafute njia nyingine, na kama hutapata njia nyingine utaenda uchimbe shimo nyingine uzibe lile. Hiyo itakuwa ni kama unatofautisha O na 0 na zote in the same. Na zote in the same. So for you to do that, kuna ule sasa mwenye anakuwa creative. Ili uzibe hiyo shimo sasa, badala ya kuchimba shimo ingine, utaenda uanze kutafuta mawe, vijiti, weke hapo, uizibe. That's why sasa kwa njia sasa upande wa pesa, ili ulipe deni, tafuta njia zingine za kupata pesa. At least utafute pesa mali, ndio at least uone penye utalipa ile, lakini usichukue deni. Shukran kwa kutuelezea swala zima la vile unafaa kujua unaweza lipa deni, na kwa sababu tunajua wengi wana madeni ambao hawezi yalipa. Hawezi yalipa. Sasa hiyo wengi wako kwa CRB. Wengi wako CRB. So kabla tuende mapumziko, kuna ile swala la credit. Unaweza elezea kwa ufupi, kwa vile tukiwa katika kipindi kilichopita nakumbuka nikiitaja, alafu ukasema kwamba inatokea upande wa deni. Sasa uielezee nini haswa hii maana credit, ili tutakapofika awamu ya pili tutaendelea zaidi, utufafanulie zaidi kuhusiana na hilo. Okay, so sana hiyo tu ni majina tu imebadilishwa. Hakuna tofauti sana. Kwa sababu ukienda kuchukua loan mahali, sasa unajua pesa iko na majina tofauti.
Okay. So the same debt na credit zote zinakaribiana. So kuna wale wenye wataita nini, ukienda kuchukua loan mahali kuna wenye wataita credit. Ndio maana ukienda mahali kwa banki na ukiweka credit kwa simu, kwa nini naitwanga credit? Hapo sasa ndo sijaijua. Kidogo nikuulize, na ile credit ambayo watu tunaweka kwa simu, ama ile credit ambayo mimi naenda kununua credit ya 20 bob. So ile inaitwanga kuna kitu inaitwanga airtime. Unajua ni kwa vile napewanga jina. So credit na debt ni vitu the same, si tofauti sana. Si tofauti. Kwa hivyo ni vitu tu ambavyo vinafanana, lakini wanatuchanganya tu sisi akili. Maana kuna mtu, unajua wengine hawakusoma business kama kina mimi. Business ilifika tukaacha tukaenda kwa agriculture. Tukaenda kwa ukulima. Kwa sababu naamini mtu mwenye amefanya swala zima la business anaelewa zaidi kuhusiana na swala hiyo ya debt management. Na ndio maana ni vizuri nikiamini wewe ni mtu ambaye umefanya entrepreneurship. So ukiwa mtu ambaye ni mwanabiashara ambaye unaelewa masuala mengi ya biashara, lazima financial literacy ukuwe nayo, kwa sababu naamini ukiwa na biashara yako lazima ujue kuwekeza, ujue profit unapataje na loss unapataje. Shukran sana Isaya. Shukran. Sasa maybe tukimalizia kuna kitu ningependa kuguzia kuhusu hii mambo na loan. Naam. Na hii kitu inaguza kila mtu. Mimi ningependa kuadvise watu, ukiona mahali penye unapewa loan, tafadhali kabla uchukue loan toenda toka tu, yani kaa tu kando kwanza. Kwa sababu wakati unakosa pesa unakuanga very disparate. Na ukiwa disparate, kuna ule mtu anakuja kukondomiza, anataka kupatia pesa, ama unakuwa sana kuna zile pesa zinapeanwa kiurahisi. Kiurahisi sana. Na ndio maana unaona watu wengine siku hizi wameanza kutoka kwa banks, kusave kwa banks. Kwa sababu kabla upate pesa kwa bank inakuwa ni kibarua. So lazima kuwe very careful, usichukue tu pesa loan hakuna maendeleo utafanya. Kwa sababu unajua ukiwa na loan kubwa ni kama kujinyonga. It's like committing suicide. Nitatumia mfano, kuna sako fulani walianza kupeana pesa kwa urahisi. Ndio. Walikuwa wanapeana 3 times zile pesa umesave. So kuna Muhindi akamdanganya Mwafrika. Ndio. Nataka tuanze kampuni. Ndio. So nataka wewe uende uapply loan. So Muhindi akachukua pesa mingi, unajua kuwa ameweka ili sijui ili lazima usave for 1 year ama 6 months uchukue loan. Au hata ukiweta tu mwezi wa pili uweke pesa mingi unapewa. Sasa ule Muhindi akakuja akasave pale kitu 3 million. So wakachukua ule Mwafrika akachukua wakakuja wakachukua loan ya 9 million. Sasa Muhindi alikuwa amemwambia ukichukua hiyo loan wewe utakuwa director wa kampuni na kitu kama hiyo. So wakati walichukua pesa si pesa wameshatoa, ule Muhindi akatoroka. Ewa. Sasa pesa imebaki kwa huyu 9 million. Atailipa aje? Alicommit suicide. So that's why nasema ukiwa na loan kila mahali it's like committing suicide. Hizo pesa zitakunyinga, utakosa njia ya kupumua. Na ukikosa njia ya kupumua hakuna venye utafanya maendeleo, kwa sababu utakosa afya, na afya ndio itakuletea kila kitu. Ndio. Shukran sana Isaya kwa hii awamu ya kwanza, na umeweza kuelezea mengi na mengi zaidi kuhusiana na debt management. Tukirudi awamu ya pili tutafahamu zaidi kuhusiana na swala zima la deni. Kurudi kwako mpenzi mtazamaji, natumai katika awamu ya kwanza tukiwa na Isaya Maresi ameweza kutuelezea na pia kutupa historia kidogo kuhusiana na vile deni linaweza kufanya ukaweza kutoa uhai wako, kwa sababu anakuambia hakuna kitu muhimu kama uhai, lakini kuna vitu katika jamii vikikupa tu stress utahisi kama dunia imeisha na utaona hauna faida ya kuweza kuishi. Mpenzi mtazamaji, acha tuchukue tama la maji, tutakaporudi tuendelee zaidi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mpenzi mtazamaji, karibu tena katika awamu ya pili ya kipindi kipendacho Upeo wa Asubuhi ndani ya kitengo Gumzo la Vijana. Mpenzi mtazamaji, katika awamu ya kwanza Isaya Maresi ameweza kutuelezea maana ya debt management na pia akatuelezea vitu muhimu. Akatuelezea vitu muhimu kuhusiana na deni, na akatuelezea pia akatupa wasaa tukiwa akatupa wasia tukiwa katika awamu ya kwanza kuhusiana na swala zima la deni.
Deni jamani si nzuri, ingawa tunajua utamu wa deni, utamu wa kukopa alafu kulipa inakuwa matanga. Tukirudi kwa Isaya Maresi tutaweza kufahamu zaidi kuhusiana na swala hilo. Naam, karibu tena Isaya. Naam, katika awamu ya kwanza umeweza kuelezea mengi na mengi kuhusiana na deni, jinsi mtu anaweza kumanage deni ama jinsi mtu anaweza kujitahidi zaidi asiwe na deni. Na katika hiyo awamu ya pili tungependa kufahamu resources ambazo ziko available for managing debts. Kwa sababu naamini hata kama utakuwa uko na madeni, kuna vile utaweza kufanya ili kuweza kuzilipa. Mwisho wa siku anaambiwa dawa ya deni ni kulipa. Dawa ya deni kulipa deni, kwa sababu wakati walikukopesha wakikupa wakijua kwamba wewe utaregesha. Ili hali tunajijua sisi wa Kenya. Tukiona imetufika kikomo, wengine wanabadilisha namba za simu, wanatupa ile, wanajua deni limeenda hivyo. Which is not sio kitu kizuri. Nakwambia dawa ya deni ni kuweza kulipa deni. Na kuna wale wenye wamekuja na strategies, kama hujalipa deni tutakata direct kwa M-Pesa ama penye pesa zako ziko. Na najua nimesikia sahi, nimesikia ni kitu ambacho nilisikia fununu, sijui kama ni kitu ambacho ni cha kweli, wanataka kuimpose hiyo kitu ya kwamba wewe ukijua uko na deni zikiingia kwa M-Pesa kuna a certain percentage, hasa upande wa Hustler Fund kuna a certain percentage itabidi wafanye nini, wamekata. Ndio. So naona hapo ndio tunaelekea. So ukichukua deni, dawa ni kulipa. Na lazima utafute zile njia za kulipa deni. So number one, nitaanza na maybe kuna ule mtu mwenye ameajiriwa kazi. So kama mnajua umeajiriwa kazi na pesa ukipata ikifika kwa mkono yako, ndio au utalipa deni. It's good to automate. Wache ku automatic. Kabla pesa kufikia kwa mkono, wache katwe direct. Ili yani zitari umelipa deni, unajua deni pia inaekangwa kwa need. Kwa zile vitu tatu nilikuelezea, want, need na saving. Deni pia inahesabiwa as a need because it must be paid. So kama unajua umeajiriwa kazi na uko na hiyo deni, it's good to do what? Wacha kabla pesa kufikia kwa mkono, wacha ikate automatic. Pesa inakufikia ikuwe ni yako. Ndio. Yeah. Haya, number 2, unaweza kuwa na biashara yako ndogo. Na maybe hiyo biashara ulikopa deni ndio uanzishie biashara. Ndio. So lazima wewe pia ujipange kutoka kwa hiyo biashara yako. For example, ulichukua loan ukaanzia biashara ya salon. So lazima ujiorganize. Haya, wakati unafanya service kwa client, lazima uigawe into percentages. Unasema maybe unaweza sema kama hiyo service for example ni 600. Unasema 40% iende kwa deni. 60% iende kwa biashara. Unaona? Na kila service ikuwe hivyo. Kama service moja ni 1000, 40% inaenda kwa deni. Kama service nyingine ni tuseme 200, 40% inaenda kwa deni. Nyingine inaenda kwa biashara. Sasa unaona utakuwa umedivide vizuri. Ndio. So ile biashara 60% itakuwa inasaidia biashara kurun, 40% itakuwa inasaidia kulipa loan. Unaona? So hiyo ni njia moja. Ndio. Haya. Njia nyingine ya kulipa deni. Kama unajua utalipa deni, wachana nayo. Kama unajua hauna ule uwezo wa kulipa ile deni, usichukue. Chukua ile deni lenye unajua uko na uwezo wa kulipa. Ndio. Kwa sababu unachukua deni, alafu wakati masiku zinaendelea, majukumu inaongezeka. Kweli. So unapata ile deni hauwezi lipa. So just take a loan that you can afford to pay. Usichukue tu loan eti kwa sababu mtu umepewa pesa unachukua. Chukua loan ukijua you are ready to pay it. Na ukuwe na hiyo plan ya kuilipa. The same pia wakati njia nyingine pia yenye ya kulipa hiyo loan, ukishachukua loan tafuta other ways ya kupata income. Ndio. Ukishapata hiyo other ways ya kupata income, na siku hizi kuna kazi za online, waweza kuwa umeajiriwa kazi, kuna biashara kidogo pale.
So ile biashara pia inaweza ukishaongeza njia zako za kupata pesa itakusaidia kulipa ile deni. No. Yeah. Yeah, hivyo tu ndio naweza sema, na kama unajua you are not ready to pay na una hata namna yote ya kuchukua loan, usichukue, wachana nayo, kwa sababu utajipata kwa ile hali yenye itakufunga. Ni kama utakuwa kwa jela, in prison. Which nadhani ni ngumu. Kwanza ukiangalia youth wengi I'm very sure higher percentage of youth tunadaiwa, tukianzia na HELB loan, kwa sababu hiyo ni loan ya kusoma ambayo imesaidia mtu kusoma. Ni wengi ambao tunadaiwa. Kuna mtu anafikiria mimi nitalipaje nitalipaje HELB loan, nitaweza kumanage vipi? Kwa sababu mwisho wa siku ukiangalia, labda huenda kipato anachopata akifikiria mimi sijui nitailipa na miaka mingapi, anasikia kuchoka roho. Unaweza advise vipi student ambaye ako on the verge, yes ametoka nje na unajua kazi sahihi kupata si rahisi. Kama umesema hata kama ni ya online, kuna watu kupata kazi ya online ni ngumu. Mpaka wengine, yani inakuwa ni it's a very challenging situation, hasa to the graduates ambayo watu wametoka wako nje wanatafuta kazi. Unakuta mtu atakaa miaka na miaka kabla hajalipa hajalipa hiyo deni. Mtu kama tunamsaidiaje? Kwanza hiyo pesa ya HELB loan na kuanga tamu sana. Hiyo pesa ya HELB kwa sababu unajua obvious ukipewa, yes kuna yenye inaenda kwa fee. Hasa kwa college students, kwa sababu I remember the time nilikuwa college, hiyo ndio kitu ilikuwa at least ikinisaidia in terms of kunilipia fee. I had to apply, kwa sababu mwisho wa siku utakuta mzazi hana pesa, ama mzazi atakwambia yes mimi sina pesa kwa sasa, so you have another choice ya kwamba you have to apply. Uzuri wa college ni kwamba wao ilikuwa a certain amount inaingia, a certain amount ndio inatumwa kwako, na hata ikitumwa kwako obvious ni certain amount, not like university. University what they receive kwa simu yao it's a higher percentage more than inaenda wapi? Inaenda kwa shule. Yes. Hapo ndio financial literacy inakuja. Kwa sababu nikiwa pale shule kuna wenye walikuwa natumia hiyo pesa na pesa kidogo sana ilikuwa inaenda kwa school fees. Yes. Lakini kuna wale wenye walikuwa napata pesa na mzazi ajui hata anapata pesa. Bado anaendelea kuitisha mzazi pesa. Na sasa hapo ndio utapata kijana ataenda jivinjari, akunywe kidogo, ajibambe nini, baada ya kidogo pesa imeisha. Na kuna wale wenye walikuwa wajanja, walikuwa wanapata ile pesa, anaanzia biashara hapo kwa shule, anapika mandazi, anauzia nini. Sasa unaona hii mambo na financial literacy si kila mtu ako nayo. Ndio. So yeye ameanzia pale, ile pesa yenye amepewa kama HELB amechukua kidogo ameweka kwa biashara. Anachoma mandazi, watu wakuja kununua. Yeye tayari ile pesa anaendelea kuiongeza. Na sasa unajua sasa challenge inakuja hapa, Yesu shamaliza shule. Hii pesa utailipaje? Hauna kazi, hauna nini. Sasa unajua inakuwa ngumu, na unajua wakati ushamaliza ndio unagundua niko na pesa mingi, nitailipa kivipi? Maana wewe inakuja kama 200,000 na I think something like inakujanga pesa mingi sana. Na hii pesa hii ikishakuja hivi haujapata kazi, bado na hustle nini, lakini huko ulikuwa unajibamba. Lakini unajua ni pesa tu, lazima utafute njia ya kuilipa. Sasa vizuri na HELB si ile pesa kila mtu atakuwa ni your neck. Ndio. Wanangojanga tu ile siku unapata kazi hivi. Ndio wanaanza kuikata na hapo. Ndiyo. So hiyo naweza sema si hiyo yuzipatia mwanafunzi pressure sana. Lakini itampatia pressure ile wakati atapata kazi. Kwa sababu itaanza kukatwa hapo. So unajua si ile pesa wanakufuata kila wakati. So at least kama uko na biashara zako, unaweza endelea kufanya biashara zako ukiendelea kupata pesa. Sasa wewe ndio utaamua hii nayo nitaanza kuilipa lini. Mimi hiyo pesa ya HELB ilipatia challenge sana. Niliapply mara ya kwanza nikakosa. Nikaapply mara ya pili nikakosa. Nikaapply mara ya tatu nikakosa. But unajua hapa katikati nilikuwa nafanya aje? Nilikuwa na hustle na nalipa school fees. So wakati nilifika mwaka wa 4 kajiuliza, mwaka wa 3 sijapata HELB. Mwaka wa 4 sijapata HELB. Mwaka wa kwanza, wa tatu, wa pili sijapata. Sasa wa 4 itanishinda.
Ndio maana nikang'ang'ania sema mimi sasa help, mimi wacha ni hustle venye nimehustle miaka 3 nimalize hii. Na hivyo ndio niling'ang'ana na so nilikuwa na my dad alikuwa na mali, nataka nikae na wewe chenye unafanya. So dada anapata kidogo, mimi napata kidogo, naongezea na nalipa na boost. Sasa mimi unapata unafika mahali unamaliza shule, sasa hauna deni. Unaona? Lakini ule mwenye ako na deni sasa itabidi sasa jikakamue aone hii deni atailipa aje. Hasa kama umeajiriwa. Na kama umebahatika kuanzia biashara zako, tafadhali endelea kujenga biashara zako. At least hii ukiona sasa hii deni nataka kuilipa, anza kuilipa pole pole. Kwa sababu si hata nasikia kuna wale MPs wa kitambo bado hajailipa. Kama kitambo ule mwenye alikuwa wanat kwa analia sema hiyo pesa silipi. So unaona hautapewa pressure, unaona? Lakini kuna ile deni unaenda tu kujichukulia wewe mwenyewe, itakupatia pressure. Lakini kama unajua uko na deni, unajikamua tu na ile. Ndio, kwa sababu unajua imekusaidia mahali. Imekusaidia mahali na pia unarudisha ile pesa pale, pia unairudisha pia inamsaidia mtu mwingine. Inamsaidia mwingine. Kweli hapo umesema kweli. Shukrani sana Isaiah. Na tukiangalia swala zima la ni disadvantages. Nini hasa disadvantages za nini haya madeni? Kwa sababu watu wengi wanachukua madeni, lakini kuna mtu haoni kama iko na disadvantage yake mpaka pale inapomuaffect. Ndio anajua kabisa hapa kimeumana. Hapa najua kabisa niende wapi sipati. Alafu sasa unajua kuna mtu kama umesema it's good to have a side business ama a side hustle yenye uko nayo, na kuna mtu mwenye hana tegemeo lake ni mahali fulani, ama akiamua mimi mshahara ni mahali fulani, ni hapo anategemea na si banduki. Na ndio maana utakuta hapo ikifika kama ni katikati ya mwezi mtu anakosa any other way. What are the disadvantages of haya madeni? Disadvantages ni mingi. Ya kwanza utaharibu relationship na watu. Wacha niongelee sana ni base kwa, for example, una save kwa chama. No. Umechukua loan kwa chama. Ndio. Alafu umeshindwa kulipa. Unajua ile wakati utataka kuchukua loan utanyimwa loan. Kwa sababu kila mtu atakuwa huyu hapana. So hata kupewa loan itakuwa ni shida sasa. So ukichukua deni alafu kose kulipa, itakunyima nafasi zingine za ku access loan. Alafu njia nyingine ya pili, hizi loan zinakujanga na guarantor. Unaona? So ili uchukue loan kuna mtu mwingine lazima akugarantie. Ndio. Lakini ukijulikana wewe ni ule mtu unachukua loan alafu kulipa inakuwa ni kuvutana, hakuna mwenye anaweza kugaranti tena. Kwa sababu ukitaka kuchukua loan kuna wale wenye umesave 30 waweza kufuatia 5 times. So wewe mwenyewe unajisimamia zile savings zako. So zile 4 times ziko juu ni mtu mwingine anafaa kusimamia. Unaona? So kama relationship yako ni mtu ushajulikana wewe ukichukua loan uwezi lipa, nani mwingine atakupatia loan? Hakuna mwenye atakupatia loan. So hiyo itakuharibia sifa zako. Naam. Tuko na CRB. No. Ukichukua loan utarushwa kwa CRB. So ukienda kwa mahali pengine popote unataka kuchukua loan, anakuambia lipa loan yako ya kwanza. Na siku hizi kuna kitu inaitwa CRB certificate, ama inaitwanga aje? Ni clearance ama. So kuna siku utaenda kutafuta kazi mahali. Ndio. Wakwambie leta clearance ya CRB. So kama unajua uko na loan mahali popote na ulikuwa umeweka kwa CRB, unajua usipate ile certificate. So sasa CRB huwezi kuclear. So kama ile job kuwa na hiyo clearance ya CRB ndio upate ile job, so unajua sasa ile job unaweza ikosa. Kweli. Yeah. Alafu pia njia nyingine pia utaanza kujificha na watu. Ukinikiwa na deni yako na sina njia ya kuilipa, unadhani unataka kukutana hata kwa njia na wewe. So nikijua nikipita njia nitapata na wewe, nitahepa. Naweka kona nyingine. Nitaenda kona nyingine. Sasa imagine uko na madeni ya watu wa hiyo kijiji yote hapa, utapitia wapi? Utapotea kabisa. So itakuharibia hiyo sifa yako. Ya kila mtu atakuona huyu ni mtu wa deni, mimi siwezi msaidia, siwezi nini. Hata ukiwa na shida kuna siku utapatana na shida ngumu kabisa yenye unajua
hadi uko na njia ya kulipa ile pesa, lakini hakuna mtu atakuwa na hiyo moyo kukusaidia. Kwa sababu ushaweka hiyo, ushajionyesha reputation yako iko hivi na hivi na hivi. So hakuna mtu anakuamini. So deni ziko na disadvantages. Yes, ni mzuri, lakini ziko na disadvantages. Lakini kama pia kuna uzuri, kama unachukua loan unalipa, kila mtu tu ukiulizia mtu nataka unisaidie pesa, hakuna mwenye atakuwa na urahisi wa kukupatia. Kwa sababu anajua nikipatia huyu atalipa. Huyu sina wasiwasi na yeye nitampatia. Ndio. Ndio. Shukran sana Isaiah. Umeweza kutudadavulia mengi kuhusiana na swala zima la deni, na ni furaha zaidi kuwa na wewe kuanzia kipindi hiki kilipoanza mpaka mwisho ambao tumefika, na ni shukrani kwa Mungu wa kuweza kupata na kukupa uhai, na azidi kukupa uhai, uzidi kuelimisha vijana au pia wazee wanaohitaji kujua umuhimu wa financial literacy. Asante sana. Nashukuru. Kurudi kwako mpenzi mtazamaji, natumai katika awamu ya pili tukiwa naye Isaiah Maresi umeweza kufahamu mawili matatu kuhusiana na swala zima la deni. Na mpenzi mtazamaji, deni ndio wanakuambia ni tamu, lakini kulipa ndugu yangu inakuwa matanga. Tujitahidi sana kulipa deni zetu ambazo tunazodaiwa, kwani kesho yake ndio mtu anayetukopesha tena aweze kutuamini. Mpenzi mtazamaji, kufikia hapo sina mengi ya kusema isipokuwa ni kukwambia masala.